shida yake na mimi ni gani. Lakini mimi najua watu wengi sana karibu na yeye hawataki mambo yangu kwa sababu ya kusema ukweli. Juzi nimekuwa pale Kitale. Huyu mheshimiwa senator anaitwa Onyonga akaongea mambo ya ndani, akapiga serikali sana. Mimi sikusema kitu, nikanyamaza. Mtu mmoja ya serikali tuko naye akanipigia simu kunisomea, kwa nini hukutetea serikali? Kasema siwezi tetea kitu sijui. Nitatetea namna gani? Mimi siko hapo. Hizo vitu ndio naletea mimi shida. Kwa sababu angetaka niende pale nianze kugangana na senator kusema hii ndani iko sawa. Sasa mimi nitasema iko sawa namna gani? Mimi sijahusishwa, sielewi. Na nikisikiza Wakenya waitaki, na mimi ni mtu ya watu. Mimi ni mtu ya watu. Kwa hivyo mimi kuna yale mambo ambaye ninaamini, ambaye mimi ninatetea. Mimi natetea ile kitu ambaye iko sawa. Ile nafuatana na katiba na sheria. Ile ambaye nafuatana na ile ahadi tulipatia Wakenya. Ukiniambia nitetee ubomuaji ya manyumba ya watu, siwezi. Kwa sababu mimi mwenyewe kwa mdomo yangu, kwa niaba ya rais pale Kasarani, niliahidi wananchi ya kwamba katika utawala wetu hakuna siku tutabomolea watu bila kuwapatia makao ama kuwapatia fidia. Sasa ukinisukuma niende nitetee hiyo, mimi hapo nakuwa na shida. So ndio unasikia mimi nikiambiwa ati kuna mambo zingine sitetei. Mimi ile mambo yote iko sawa, mimi natetea. Ile kazi nimepewa ya kahawa mimi nafanya, ya majani chai mimi nafanya, kupigana na pombe mimi nafanya. Lakini kuniambia nikatetee mambo ya ndani, hapana, siwezi. Kama kufukuzwa ni kwa sababu ya hiyo, niko tayari. Mambo ya financing model ya universities ni imekuwa na changamoto sana. Na kuna ile model ileta tukapitisha tukifikiria ya ndio inafaa. Lakini Wakenya wamesema tofauti. Na mimi nataka nimshukuru rais kwa sababu amekubali tuunde kamati ya kusikiza upya. Kwa sababu hiyo ndio maana ya uongozi. Ya kwamba wale ambaye wanafaidika na program fulani ya serikali washirikishwe, public participation, watoe maoni yao. Kwa sababu nafikiri sana sana tulikuwa tumesikiza ma vice chancellor na labda tukakosa kusikiza wale wanafunzi na wazazi. Na ilipoletwa ikaleta changamoto sana, na watu wakaona ya kwamba ni kama masomo itakuwa ni ya wale watu ambaye ni matajiri, na wale ambaye wako kiwango ya chini wanaweza kuachwa nyuma. Lakini uzuri ni kwamba rais ameweka kamati isikize upya, isikize maoni ya Wakenya, ndio kabla watuletee kwa baraza la mawaziri tujadiliane, tukue tumechukua maoni ya Wakenya vile wangetaka ikue. Mtu asema wananchi wamesaidia sisi. Wananchi kutusaidia kwa hii vita inakuja ni kuongea na wabunge wao na kuambia hawa waende wafanye kazi yao, wawachane na deputy president. Kila mtu ananisikiza akiambia mjumbe wake, wale mlichagua, hatukutumwa wewe kazi ya kufukuza kachagua kazi, tulikutuma kazi ya kwenda kufuatia kazi yetu ya CDF ya nini ya nini. Na sisi hatutaki deputy president kuwa impeached. Hiyo wananchi wakiwaambia wabunge watawasikiza. Waliwaambia mambo ya finance bill na wakapitisha still. Sasa it's up to them, because walipoambiwa wasipitishe, unajua wengi tangu siku hiyo hawajarudi kwa ground. You are aware of that. Kisemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Kisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari. Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa. Na sio lazima niongoze nyinyi. Kiongozi mwingine wote anaweza ongoza watu ya mlima. Lakini ndio watu ya mlima waweze kuvuna matunda ya serikali na wakuwe kwa serikali miaka mingi inakuja. Watakuwa kwa serikali kama watakuwa wameungana na hawatakubali kugawanywa. Wakikubali kugawanywa, kwa sababu mimi nimekataa kugawanywa, nikitolewa ndio labda jia ipatikane wakawanyike, watu ya mlima watapata shida kubwa sana. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe, ningetaka kuambia watu ya mlima neno langu kuachia hawa just in case, because ni mzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hivi wanapanga watufukuze kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani, hii mlima naongelesha watu ya mlima tukue kitu kimoja, na tujue tukigawanyika wenye kupanga hiyo jama watakuwa wamefaulu. Kwa sababu hiyo ndio jama ile iko ya kugawanya mlima, tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi,
siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo bila itatendeka, hata kama kutakuwa na kiongozi mwingine ashikilie mlima na asikubali gawanyike, kwa sababu ikigawanyika tutapata shida. Kwa mpangilio yetu na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, we propose ya kwamba tuwe na barabara pia ya dual carriage kutoka Makutano pale Kirinyaga ikuje mpaka Embu, ikuje mpaka Tharaka, ikuje mpaka Meru, na ikiwezekana iende mpaka Isiolo, ishikane na ile ingine ya Keno Marua, because hata hiyo ya Keno Marua the plan finally ni iende mpaka Isiolo. Hiyo ni mpangilio. Pale West kuliwekwa Mau Mau Roads, na ukweli ni kwamba Mount Kenya East haikuwekwa, na pia watu ya Mount Kenya East walipigania uhuru. Kulikuwa na General Boy Munge, General Mwariama na wengine wazalendo wengi walikuwa katika mlima Kenya, na kwa hivyo ni mzuri pia tukiendelea na zile barabara za Mau Mau siko pande ya West, pia tufikirie mambo ya East bila wanaweza saidika kwa hizo barabara za Mau Mau. Mimi niseme ya kwamba ile kazi nimefanya kwa usawa ni maneno ya vyeo. Tukikaa na rais, tukiketi na rais kwa tuliingia kwa serikali, nilihakikisha ya kwamba ile Mount Kenya West ilipata, East ilipata. Kila county ya Mount Kenya East iliweza kupata waziri. Tharaka Nithi, Meru and Embu. Tukahakikisha ya kwamba ma-PS, hata hapa Meru tulipata wawili. Tukapata Mugambi na Kilemi pale Tharaka, tukapata msichana anaitwa Betty pale Meru, tukapata yule wa TVET. Tumehakikisha ya kwamba mabalozi wakipatikana hapa, tuko na Kubai Ringo tulipeleka Somalia akachunge mambo ya miraa, at least in matters appointments nikiketi chini na rais nilihakikisha ya kwamba iko usawa katika mlima yote, hakuna East kuachwa nyuma, hakuna West kuenda mbele, imekuwa kitu iko na usawa across the board. One, mambo ya Gen Z niliongea nikiwa Mombasa, mambo ya abductions, mambo ya extrajudicial killings, nilisema kuna haja mimi kujirudia, nilisema hiyo maneno siungi mkono. Kwa hivyo nikiwa Githurai singetaka hata kurudia hiyo maneno, kwa sababu niliongea siku hiyo na vile nilisema iko kwa record vile ilikuwa. Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha. Nikasema ya kwamba tulipotoshwa, tukafikiria Uhuru ndio shida yetu. Na tukampiga sana, na tukamuingilia, na tukamuumiza. Kukakaa baadaye, tulikuwa tumeambiwa, tulikuwa tumeamini shida ya Uhuru Kenyatta ni kutuletea Raila Odinga. Na kwa hivyo tukachukia Uhuru Kenyatta. Siku mkubwa wangu alishikana na Raila, nikajiuliza kama sisi tulichukia Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kushikana na Raila, na tukasema tunataka William Ruto, hatutaki Raila Odinga. President William Ruto ameshikana na Raila, iko haja gani ya kuchukia Uhuru Kenyatta tena? Sisi tukaona tulikosea Uhuru Kenyatta, na sisi kama Wakristo tukakiri makosa yetu na tukaomba msamaha, kwa sababu mtu mzima akikiri makosa yake na kuomba msamaha, huwezi kumsukuma beyond there, because tulisema hapa tulikosea. Na kwa sababu ni vile tulikuwa tumeona, tulikuwa tunafikiria Raila ndio adui wetu, na tukaona Uhuru atatuletea Raila. Sasa tukachukia Uhuru, tukasema sisi hatutaki Raila, tunataka Ruto. Saa ile President Ruto amesema Raila ako sawa na Uhuru alikuwa amesema ako sawa, tukaona tulichukia Uhuru bure. Na ndio mimi mwenyewe nikasema kwa niaba ya jamii, kwa sababu ni sisi wote tulimpiga, sio mimi peke yangu, kila mtu tunasema kwa niaba ya jamii tumeomba msamaha, na kusema kufanya makosa sio mbaya. Mbaya ni kufanya nini? Ni kurudia. Hiyo maneno ya kusema vile kijana alikuwa anachunga busi analia leopard leopard, bana, sisi ni watu tunaongelea ile maneno iko at that time, kwa sababu development ya politics keeps on changing every day, so lazima sisi tuseme vile iko kwa wakati huu. Na wewe mwenyewe in your own observation, nimesema mimi ikiwa kiongozi kuna maneno mingi sitaki kusema. Nimesema hao watu ya mlima Kenya wanasoma barua ikiwa bahasha. Hakuna mtu ajui nini naendelea. Hakuna mtu ajui nani nagawa mlima. Hakuna haja mimi kusema. Uliza tu kwa street, kila mtu atakwambia. Ndio nipeane mic. Unaona kama watu wa mlima Kenya watakuja kupigia Rais William Ruto kura siku nyingine kwa maoni yao. Unajua mwaka tatu ni mbali kutoka sasa. Rais agali yako na nafasi ya
kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri, aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri, na ni watu wako na shukurani, na ni watu ambaye wanaheshimu viongozi. So kulingana na vile atatembea na hawa, vile atakaa na sisi, vile atakaa na viongozi wengine, vile atakaa na hawa, agari yako na nafasi ya kuelewana na watu ya Mount Kenya tukisonga mbele. Kukaa na hawa ni kukaa na Rigathi Gachagua vizuri. Ni kila mtu kae na Rigathi Gachagua, kae na viongozi, akae na wananchi wenyewe, na sana asikize nini ground. Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu majority leader Kimani Ichung'wa, I think alikuwa Meru akisema kwamba shida ya yako wewe sasa deputy president ni kwamba unataka mlima iungane, pesa yako ikikatwa ya ofisi yako, ukinyimwa ndege ya kwenda nayo, kama ofisi ya second lady imenyimwa pesa, sasa ndio unaita Mount Kenya waungane ndio upate hizi benefits. Mimi sina haja na benefits yoyote. Hata niliona watu wengine jana, ni leo niliona gazeti ikiandika mambo ya upusi, ati niligonga pesa ya rais ati nikidai shilingi bilioni 8. Mimi sina haja na pesa. Mimi kama ningetaka pesa kwa serikali ningepata kwa serikali iliyopita, kwa sababu nilikuwa na windwa kila siku na kutafutwa ni wachane na President William Ruto niende pande ile nyingine. Kama ningekuwa ni mtu iko tamaa ya pesa ningekuwa huko siku ile. Lakini mimi sina tamaa na pesa. Mimi ni mtu sina mahitaji mingi. Watoto wangu ni wakubwa, bibi yangu ni pastor, mimi mwenyewe nimemaliza kuzaa, nimemaliza kulea, sina mahitaji mingi, na mimi siweki mambo ya pesa mbele. Mimi ni mtu ambaye naweka mbele mambo ya wananchi, na hasa hii watu wetu ya hapa, kwa sababu waliniamini wakanipatia nafasi, na ni heshima kubwa sana hii kiti nilipata kupitia kura ya watu ya mlima na watu ya Kenya. Kwa hivyo sisi hatutegemei mambo ya mambo zetu. Mimi nasema mlima isitenganishwe kwa vile huyu muungwana amesema. Kwa sababu siku tulitengana 1992 tulijikuta nje. Siku tulitengana 1997 tulikuwa nje. Hao wabunge wengi wanaongea walikuwa changa sana. Walikuwa watoto wadogo. Wale tulikuweko, mimi nimekuwa kwa serikali ya Moi, nimekuwa kwa serikali ya Kibaki, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru, niko kwa serikali ya Ruto. Sisi ni watu ambaye tuko na experience ya kutosha, especially kwa siasa ya hii mlima. Na hii mlima ile siku yote imegawanyika, tumepata hasara kubwa sana na shida mingi sana. Lakini siku tumeungana, tumeongea sauti moja, tumepata faida. Kwa hivyo mimi sisemi mlima iungane. Nilisikia wasema anataka hii mlima iungane au ipeleke Munanda akaipige bei. Hapana, mimi nataka mlima iungane kwa sababu is the only way for us to survive politically, economically and socially. Tukikosa kufanya namna hiyo, hatutakuwa na relevance katika siasa ya Kenya. Hatutakuwa kwa meza ya kugawa rasilimali za Kenya, ya kugawa uongozi wa Kenya. Mimi yangu